kufungua popote pale unanisikia na unanipata. Sitaki kujua walichukua kuku, walichukua mbuzi, walipeleka kwa waganga, yes, wakailaza makaburini. Sitaki kujua kile, nataka nikwambie Bwana amenituma kajiwe kufungua punda waliofungwa. Yes. Nimekuja kufungua waliofungwa. Sijui umefungwa na kitu gani. Kile ninajua ya kwamba utafunguliwa. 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 Hata kama ni madeni asema utafunguliwa. Utafunguliwa. Haleluya. Amen. Sikia hapa. Haya, angalia. Nifuke huyu. Sasa huyu ni mtu kama vile unabidi. Kuna watu wanarauka wakielekea kazini. Watu wanarauka wanabidi hata kwa biashara. Watu wameamua kwamba sasa hivi mimi nimefika kuoa ama kuolewa. Sieto wanapenda kukaa nyumbani, hawapendi. Wanatamani waishi kwao. Lakini kila hatua wakipiga haiwi, haiendelei. Kuna watu hata wameokoka, lakini kwa sababu ya roho zilizosukumwa kwao, hao watu wakabackslide. Walikuwa wanaenda kanisa mwanzoni, lakini mambo yalikorogeka, mambo yakavurugika, hao watu wakarudi nyuma. Nimekuja na habari njema, sema nabii, kwamba aliyekutupia roho ya backslide, yule joka na amekushashinda. Yule alikuletea roho za mauti kwa boma, yule joka, baada ya mapambano nasema ameshindwa. Ameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Nimekuja kwa kitu ya kwamba watu kafunguliwe. Waliosukuma kwa waganga, waliopeleka ripoti kwa waganga. Nimekuja nikwambie, waganga watakuacha. Watakuacha. Maana imeandikwa, watakula nyama yako, watakula nyama zao wenyewe, watakunywa damu yako, watakunywa damu zao wenyewe. Na simu alikuchimbia, wataanguka wenyewe. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Haleluya. Haya, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. Nipe macho usiki na umasikio usikie. Simama hapa, simama vizuri. Wewe ni huyu. Aidha katika ndoa, aidha katika biashara, aidha katika kazi, lakini katika ulimwengu huu, uko katika mapambano. Wewe si mvivu, lakini unajitahidi, lakini mwisho wa siku unakuta yale mambo yameharibika. Niposa niko hapa, yaliyoharibika yakatengeka upya tena. Oh yes. Mifupa mikavu ikapata uhai tena. Oh yes. Sema mifupa itaishi tena. Mifupa itaishi tena. Haleluya. Amen. Funge umogo hapa, nikuonyeshe kitu kimoja. Joshua, sema kwamba kuja ndugu. Funga hivyo. Hapo, kisha funga hivyo. Kuja hapa. Sasa, simia tapa wima. Kifunga hapa. Sasa huu ndio edha ni mbuu ama ile mizimu yao. Bada wengine wanafungwa chini ya mbuu na chini ya mizimu na wengine chini ya mapango wanafungwa. Kama pesa yako ushawaisaidia mtu na mtu akaona nia mbaya na wewe, na akaipeleka kwa miungu ya kigeni, kwa uganga, kwa ushawi. Kama ni mtu alichomoka na picha yako, kama ni mtu alienda na china yako, kama ni mtu usitamsaidia na nguo yako, na akawa na mawazo ya kukupeleka kwa mganga. Sasa nataka nikwambie vile mambo wanafanya na maisha yako unang'ang'ana. Wale watu wanakuja usiku kwa melala, wanakuja wanaweza kurokota mchanga katika boma yako, na mchanga ule unaweza kusemeshwa ama kusemeshwa na ukafanywa ibada. Hiyo boma ikavurugika yote pasipo ufahamu wako, ukakuta kila wakati magonjwa. Huyu akiwa mgonjwa, kesho napata mwingine ni mgonjwa. Yani nyumba haina amani, nyumba umasikini, nyumba ufukara, kwa sababu kuna watu tayari walikwenda mbio na wakapendua nyota yako. Jioni ya leo hiyo nyota ilipenduliwa, itarejeshwa kwa utukufu wa jina la Bwana. Haleluya. Amen. Haya, gari hapa. Sasa huyu alienda akakufunga. Funge mimi. Sasa mimi nikamfunga vizuri. Hivyo kabisa. Naweka tu vizuri. Angalia vizuri. Funga tu kabisa. Na unakuwa strong kabisa. Unakuwa very strong hapo. Kwa sababu huyu atafanya movement. Na ile movement ndio anataka watu waione. Amina. Hauta move wewe. Utabaki hapo hapo. Haleluya. Amen. Eti unasema Mombasa imenikataa. Si Mombasa imekukataa. Ni nyota yako alifunga. Biblia inasema utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Oh yes. Mimi naamini kwamba popote pale utakanyaga utabarikiwa. Amen. Hata baada ya mkutano huu na kutuma uje kwa baraka yako katika jina la Yesu. Hata kama lilana ya watu itavunjika. Vunjika. Hata kama ni umasikini utavunjika. Vunjika. Sema kama ni uweza mauti utavunjika. Vunjika. Haleluya. Amen. Sasa hapa wameenda.
sijui ni kule kwenu, sijui ni kwa familia, sijui ni kwa boma, sijui ni kwa majirani, sijui ni katika kazi yako. Yes. Lakini mtu amekufunga. Laini laini amekufunga nayo katika macho ya nyama haionekani. Lakini katika ulimwengu wa kiroho hivi ndio unaona mambo yanafanyika. Yes. Nataka tembea katika ulimwengu wa kiroho unajua kwa haraka haraka. Bwana kusaidie ni kidogo ndugu yangu. Hapo. Sasa huyu mtu akifungwa hivi, hebu nataka kuja pale hapa. Mara moja. Njoo paka hapa, njoo. Hebu tuombe Mungu na kuja. Hebu tuombe Mungu. Hebu tuombe stage standing. Hicho mimi nuka hivyo. Hivyo. Hebu tuombe. Sasa unaona katika ugalio vile kunavyokaa. Anataka kuja na kunyosha mguu mpaka ufike hii sehemu. Lakini hawezi. Hebu njoo pale. Nataka ungalie haraka haraka. Mara moja, mara moja. Anakuja. Yeye kama bado yuko ikifika mahali fulani, anataka kuona miguu yake hivyo ili asonge. Haiwezekani. Kumaanisha nini? Hebu twende pale nyuma pia. Nataka usimuke kila sehemu. Tembea, tembea, tembea. Tembea. Hawezi. Angalia vile yuko. Sasa kumaanisha katika maisha yake kuna mipaka. Kuna mambo anaweza kufanya na kuna mambo hawezi kufanya. Kuna mtu anaweza kupokea mshahara mwisho wa mwezi na akipokea ile pesa aipanga maendeleo fulani. Yale maendeleo kulingana na ile roho iliyosonga maisha yake haitamruhusu kufanya maendeleo. Kwa hivyo utakuta mtoto ni mgonjwa, hiyo pesa utaitoa utaikimbiza kwa ugonjwa. Au jambo fulani la dharura litafanyika, ile jambo utalifanya, hiyo pesa na hiyo bradi utaanguka chini. Nimekuta nikwambie, sema na yeyote yule amefungwa na roho kama hii. Oh yes. Nasema itakatika. Katika. Sema itakatika. Itakatika. Haleluya. Yay. Here is step one. Step two. Fungua hapa. Huyu ni mtu ameombewa. Sasa angalia. Kama walienda kachukua pesa yako. Kama walichukua kivuli chako. Yes. Kama walichukua kivuli chako. Usifungue hapo dogo. Kama walichukua nyota yako. Sasa angalia. Hata kama umesikia kuna watu wengine wanaenda Saudi Arabia. Sijui ni Saudi Arabia ugenini nchi za Uarabuni. Yes. Wanaenda kufanya kazi wanatumishwa kule wengine miaka miwili kile mwaka mmoja. Wakirudi Kenya wanarudi hawana kitu. Wacha nikwambie kitu kinatendeka. Kuna mtu alichumbiwa